sirazani niwe mama nyandu nguo nitafua vyombo nitaocha dozi nitakupa we mama nini unanitia ujavunja hiyo silingo junda kuvunja wewe pia Nimepoteza shati na boxer kwa kamba. Nimepoteza shati na boxer kwa kamba. Zimeibiwa. Shati na boxer zimeibiwa kwa kamba. Wewe ni caretaker, kafanya kitu. Shati na boxer zimepotea kwa kamba baba Nyanduse. Sasa unasema mna zimepotea nini? Brian kanda kupoteza sasa. Yaani wewe umepoteza tu hiyo kitu ina ficha simu za siri hiyo yenye inasumbua sana ndio unagombana hapa. Baba Nyanduse si nini? Unajua watu wamepoteza nini dunia? Mimi nakwambia wakati Waititu alipoteza kiti yake ulisikia kikuja kuniambia. Nakwambia tu kama kiateka. Kwani wewe ni kiateka wa Waititu? Unajua wangapi wamepoteza watoto wameripoti kwa police station? Sijui. Unajua watu wangapi wamepoteza mamimba? Sijui. Watu wangapi wamepoteza mamilioni ya pesa? Sijui. Watu wamepoteza akili wako madhari. Umepoteza tu boxa ndio unakuja kunipigia nduru hapa uwe na building the nation. So baba Nyanduse si box yangu imepotea na nakwambia kama caretaker. Sasa mimi na caretaker box yako. Kisha sote niambie nikuje nikuoshe. Mimi ni mkaji hapa. Mimi si unafaa kuona chunga vitu za hapo wewe ndio caretaker. Kisha utaniambia nikuje nikuchunge sehemu za siri wasiana wasinyonye. Baba Nyanduse pia ungesema tutaki kunisaidia. Umepoteza kifuniko yako ya asali. Wafeel that is watakuwa wengi. Mimi ungesema tutaki kunisaidia baba Nyanduse ningeacha. Sasa kama huwezi chunga box yako. Ungenisaidia. Eh? Mwana mfanyaji. Leo umefanywa na boxer. Sasa utafunika aje hiyo kifuniko yako na umepoteza kifuniko ya asali. Brian. Brian my son. My good boy. Eh? Laiti mama yako kunikata, tungekuwa mbali kimaisha. Eh? Son. Energy Radio.